Shirika la kupambana na dawa marufuku michezoni humu nchini ADAK limekuwa likiwafunza wanasoka chipukizi wa dimba la Rausha Kipaji linalofanyika katika shule ya Nakuru kuhusu muhimu wa kuonesha talanta zao pasi na kutumia dawa haramu. It's a position of anti-doping agency of Kenya that clean sports information needs to start early so that we provide the young athletes the right information to have the right virtue as a deterrent to engaging into doping. That's why we are here today. So I will say as we continue to grow, we would like to have an equality of the boys and the girls in terms of competition.